msanii wa kizazi kipya wa Bongo Flava si mwingine bali ni Harmonize, ni mpenzi wa kabla ya Young African ambaye jana akaona awatembelee katika dimba la Avic Town Kigamboni, ambako klabu hiyo inafanya mazoezi ya mwisho kujiandaa kuwakabili wapinzani wao wa jadi mwingine ni Simba Sports Club siku ya Jumapili Oktoba 23 mwaka 2022 ishara ya saa 11 za jioni za Tanzania. Mchezaji huyo aliwatembelea na akapata kupiga mechi ya mazoezi, alivaa jezi namba 10 jezi ambayo anavaa pesa ya JGP, na wachezaji wengi kutokea wakapiga picha na mchezaji huyo ambaye ni mchezaji maarufu kunako katika muziki wa Bongo Flava Tanzania. So mchezaji huyo ametoa donge nono la milioni 5 na kuahidi milioni 10 kama klabu hiyo ya Young African itashinda mechi hizi za mtani wao siku ya Jumapili katika dimba la Benjamin William hapa kwenye mechi ya kwanza ya mzunguko wa kwanza wa NFC Premier League. Hiyo ni jambo unaona mbali, wametoa milioni 10 kwa ahidi wa mashabiki na wachezaji wa Young African kuwa wakishinda na pata kwa milioni 10 na jana amepoa milioni 5 kama hela ya soda. So Harmonize anapenda Young African, anatoa motisha ili wachezaji wake wawe na nguvu sana kushinda mechi hiyo. I say hii ni Mati Media kutoka hapa Dar es Salaam. Usisahau ni like chochote, usisahau kusubscribe, share, like na comment. Ni Mati Media, this is Ahaidi. Ciao.